anasimamia haki ya vijana kwa hii campaign team. Si mnaonanga na watetea? Haya, na nimesikia kuna watu wamesema nisitoke Nyanza, nibaki. Sasa nataka kuwapea namba ya simu. Alafu mnipigie 09 08 20 22. Alafu sasa ikifika hiyo siku mkitokelezea kupiga simu, mlete ng'ombe samburu. Sawa? Lakini baba ndo atafanya vetting. So vetting itakuwa hivi. Mwenye ameleta watu wengi kupiga kura hiyo siku tarehe 9 anakuwa first priority. Mwenye ajalala na mkia station asubuhi anakuwa second priority. Na baba ndo ataamua, yeye ndo ataweka signature kwa hiyo deal. Na tena mnajua baba ako na baba care. Na ametuahidi atatupea ministry ya vijana, ministry mzima. Jameni, tutakuwa na ministry yenye mlango itakuwa wazi na tutaingia, tutajiwakilisha na tutakuwa ndani ya serikali, sivyo? Baba anapenda Homa Bay sana. Mumeona ameweka vijana wawili kwa secretariat, sivyo? Pia tuko na kijana anaitwa Fred Makajos kwa presidential campaign team. Anawajali au hawajali? Sawa, mkipigia baba kura, hata samaki tutachukua badala ya ng'ombe. Asanteni.